huenda ukatokea namba ile yenye kutarajia, utafanya nini? Utaulizo na dream zako ya kuwa chef, utasema watu wameonea, wamekuonea, sijui wosi wa vio wewe unaonaje? Uenda ujitokee namba hiyo unataka. Kwa maana kila mtu ana aim namba moja, namba 1. Maybe uenda ukatokea namba 2 ama ukatokea namba 3 ama ukatokea mwisho. What can you say? Nikitokea namba ya 2 sitakuwa na shida kwa sababu hata nimejaribu. Wow. Vile hapa hata watu wengine hapa nje hata wajue hata kukanda hiyo unga ya gurusa. Afadhali ni kwa maana nimekuja hapa kufundisha chakula wa Nubi. On Saturday tuko kwa challenges. Sijui kama ndachaguliwa, nikichaguliwa ndashukuru Mungu. Na nikichaguliwa nataka kuwa namba 1. Inshallah utakuwa namba 1. Good afternoon viewers. I'm Maria Muhammad. This is Musil Media 8K TV, and today we have this is the second day of cooking competition. Yesterday was the first day. We have a baby girl here. We want to talk to her. We want to hear more about her. How's the competition taking her? The challenges and what she has learned so far. Mom, ukwaje? The first barida. Anyway, first of all, jina yako nani? My name is Amina Rukia Rashid. I am in grade 6. I come here to learn the Nubian's food culture. Because when I achieve my dreams, I want to be a good girl to cook. When I get to challenges, I want to know how to cook Nubian's food. Wow. Anyway, msema jina yako nani? Amina. Yes. Amina, first of all, hii ni mara yako kwanza kupika? Ama mara ngapi kupika hizi chakula za kinobi? Mara ngapi? Mara mingi? Eh. Yeah. Nyumbani pale wewe unapika? Nasaidia nasaidia mama. So nyumbani unakaa nani nyumbani? Sasa hii nakaa na babangu. Wow. That's amazing. Umetoka ile gani hapa Kibera? Makina. So far ni chakula gani yenye wewe ya kinobi yenye kupika hivi unahisi umpika chakula mzuri na wewe unaweza pika wakati wote ile? Kurusa na bamia. Wow. So yesterday was your favorite meal yenye ulipika? Yes. Jana watu wengi walitazama kwamba kwanza una miaka ngapi kwanza? Na? Una how old? Msema? 13 years. Yes. Old. Na unajua kupika class 6. Class 6. Hey, that's amazing man. Unajua pale vunja kuna mtu wako pale form 4 ama university lakini anajua kupika. Yeah. Lakini Amina hapa hivi, Amina hapa hivi manzi anajua kupika akiwa class 6. That's an inspiration, sio? Yeah. Anyway, siko mwa maswali mko za kuuliza mimi before nilele. Yeah. Amina. Yes. Kwa nini ulitaka kuja kupika? Nini ilifanya utake kuja kwa competition? Nilikuwa nataka kuja kwa competition kwa sababu nilikuwa vizuri sana kwa kupika chakula ya wanuri. Wow. Kwa hivyo ulikuwa inspired. Yes. Okay. Wow. Unajua pale vunja kuna wengi wamekuja hapa hivi ili waweze kupata waweze kutunikiwa zawadi lakini yeye amekuja fanya nini? Kukua inspired na kujifunza. Unajua nani? Wanasema kila mwanafunzi ako na goals yake. No. Today we have an amazing wako na goals moja muhimu tena nini sana. Mm-hmm. Na mina jana preparation ya gurusa na bamia. Wakati wewe ilifika pale ilikuwa ni geni kwako ama ni kutulichayo chako umezoea? Kitu nilikuwa nimeshazoea kwa sababu tangu niende kwa babangu, babangu amenifunza kupika chakula mingi sana ya wanubi. Wow. How many types of Nubian dishes can you cook kama do you know? Lugu magwanda. Gurusa. Wow. Gurusa din. Wow. Layu. Wow. Bamia. Na mingi zingine. Wow. That's great. That's amazing. Mimi kwa mtu pale hata jira hizi majina umetaja. Kwanza kwa tofauti ya gurusa din, gurusa na kisira. Je, unajua unaweza zitofautisha ili uweze kujua? Gurusa din inapikwa na mafuta lakini gurusa ipikwa na mafuta. Gurusa unatumia unga ya ugali na unga ya chapati lakini unga ya ugali ndio inakuwa mingi. Unga ya ngano inakuwa kidogo. Wow. Na gurusa din unatumia unga ngano peke yake. Okay. Na unataka kuwa nani ukimaliza shule? Utamaliza uko primary? Yes. Uende secondary ukimaliza nini unataka kusoma ama unataka kuwa nani kwa maisha yako kule mbele? Kule mbele nikimaliza shule naweza kuwa chief.
kubwa ama naweza fungua hoteli. Yaani yale dream ya msichana ni ishara kwa mkubwa na kwa chef. Alafu atubengie mbani kusini. Kama vile yaani unaona pale kuna hoteli moja ndio sababini. Pale mama wetu wa Kinubi ama wazee wameweza kujiunga pale wapikie watu chakula cha Kinubi. Lakini Amina akwa dream yake vyake anataka kufungua hoteli yake na that's so amazing and inshallah all the best, wish all the best. Kwa hiyo ni dream yako anasema dreams come true. Kwa maana huyu tayari ashakunjwa kama ingali mbichi akifika pale juu inakuwa rahisi. Rahisi tena kwake. Na pia baadaye pia ni chef. Sisi kama nyinyi wili mnaenda na kweli kabisa. Amina unajua Mariam ni chef pia. Mimi ni chef. Na nilipenda kupika ningali mdogo. Yeah, napenda kupika. Sasa don't give up on your dream. Work on it. Hiyo ndio kitu nitakwambia. Do your best. Always do your best. Amina, unapata kwamba hapa hivi wanashindana kupika. Uenda ukatokea namba ile yenye kutarajia. Utafanya nini? Uta lose hope na dream zako ya kuwa chef? Utasema watu wameonea wamekuonea. Sisi wasi wa view. Wewe unaonaje? Uenda ujitokea ile namba unataka. Kwa maana kila mtu ana aim namba moja, number 1. Mwebu enda kutokea namba 2 ama kutokea namba 3 ama kutokea mwisho. What can you say? Nikitekea namba ya pili sitakuwa na shida kwa sababu hata nimejaribu. Wow. Vile hapa hata watu wengine hapa nje hata wajue hata kukanda hiyo unga ya gurusa. Mimi afadhali na kumana nimekuja hapa kufundisha chakula wa Nubi. On Saturday tuko kwa challenges. Sijui kama ndachaguliwa, nikichaguliwa ndashukuru Mungu. Na nikichaguliwa nataka kuwa namba 1. Inshallah utakuwa the best. Inshallah. Kila kitu nyumbani. I know, I mean leo ni siku ya Kisra. Sijui kama umeweza kuandaa pale. Ushawahi anda siku moja Kisra ama ni for the first time utaanza kuandaa Kisra? The first time inasema tu ni kwenye first time naanda na naona vile watu tunataka kufundishwa vile Kisra inapikwa na kila mtu atajaribu. Inshallah. Na ukitoka hapa hivi kutoka hapa umeshika kwa nini jeta kutoka hapa unzaunda nyumbani Kisra ukatoka hapa nikishika hapa vile tunafunza kupika Kisra nizenda nyumbani nijaribu pia kupika nyani kama itatokea. Wow, that's amazing. Wewe unaweza kuja kuzamina? Mimi ningependa kukuambia Amina, all the best, ufanye bidii kwa kila kitu unafanya, mweke Mwenyezi Mungu mbele. Amina. Kuna pale hivyo watoto wadogo kama wewe wasawa wanakutazama ama kuna wazazi pale hivyo wako watoto kama wewe. Siku kuna wazo yote kuambia wazazi pale hivyo nje ama watoto waweze kusikiza hali siweze kupatia motivation kidogo. Kama mimi ni mtoto kuna wazingine hapo tu nje ni Wanubi lakini hawajui kupika. Mngekuja hapa mngefundishwa na mama mwingine wa Nubi. Saidi tunda kufundishwa kupika Kisra. Mimi nafurahi sana na hii siku. Hizi watu nafundishwa na jaribu na Saturday kama ndaweza ndaenda inshallah Mungu akinijalia. Na sisi tukomba inshallah tutaweza. Mara alipo hapa hivi inshallah uko namba 1 mara kwa idi zawadi. Mbele kwa idi zawadi, si ndio? Na inshallah utaweza. Anyway guys, hiyo sasa wa time with Amina. Amina ako 13 years old and ako class 6. Yeye anasoma shule gani? Yeye anasoma shule gani unasoma Mariam? Amina. Mimi nasoma shule ya Benjamin Zembe Academy. Benjamin Zembe Academy. All the best also pia kwa masomo yako. Na pia kwa madrasa pale hivyo ukupewa madrasa pale unafanya nini? Unatia pia bidii pale kidogo, si ndio? Mwanzo that's what time with Amina. Sio mimi na kama tumesahau kuuliza kitu chote ungependa kwa DC on top. Tuambie kama tumesahau ungependa kuongezea nini hapo juu. Kutumia wazazi salamu, thanks wazazi pia, tuweze pia waweze kufurahia. Watoto wenzako pia, unaweza kuambia. Ningependa kuambia, watoto wenzangu mnaweza tujoin hapa mfundisho how to cook the Nubian's food culture. Na siku ya mwisho Friday ametambia atatufundisha chakula mingi sana kama chai ya Wanubi hao wanaipika na tungewakaribisha sana. Sana kabisa. Ya unja hapo kwa chai, kuna chai inaweza pikwa. Chai si maji na majani peke yake. Kuna viungo kadhaa na unaweka pale hivyo ambapo inametameta. Inametisha ile chai. Na pia kuna pia si sukari pekee inawekwa. Kuna pia chai inawekwa asali. Kuna chai inaweka kama viungo kadhaa. Na tuvua bwana mimi alikuwa anatuonyesha jinsi zinafanya nini? Zina preparation. Hata ameza kutukumbusha by the way. So mimi all the best kwa shughuli zako. Wish you all the best.
And if we be number one, we promise also, we promise you, tutakutuza, sio? We'll get chance. Wow, wow, wow. Ni una simu, una simu, ungeba namba wako kama wanakupata aje. Yeah. Alisa zebi waze kupigia simu, wakupatia nini motivation. Amina, inshallah, you make it. Ama ata kama pia, una simu? Yeah, ni kweli. Auna simu sahi, ama, mashallah. But next, inshallah, wakutafuta, wakupata turu, wakupata napi, wakutakana? Wakutakana, wanazepigia. Mama Moha, wow. Wapati namba ya bubangu, niweza mpigia alafu niongea. That's amazing. Kama utaka Amina, ile namba yenye watu wana wapale pesa, ugewe upiga tuyo namba hapo chini, na utapata Amina. Mfanya nini? Mweze pia kumappreciate, na pia kumsupport. Unja, sick all obsession, inataka ni pesa, no? Kuna zile hello, you're gonna make it, don't worry, everything is gonna be good. Motivation, sindi yo? Yeah, encouraging. Encouraging someone, yeah, that's so true. That's so true. Tukumalizia, unapona kusema nini? Ningependa kumpongeza kwa umri wake na passion, manake hiyo ni hobby and she's working on it. I love it. Wow, I love that. Nada mimi on my side. All the best, Amina. Yeah. Yeah. Pia mimi on my side pia manze. Wasema samaki kunje, gali mbichi. Gali mbichi. Ene, that's it. Vida, umepita hapa. Stop directing our interview. Anyway, guys, manze, that was our time. Nani, na Amina. And wasema samaki kunje, gali mbichi. Na charity begins at home. Anza pia usiletu mwanafunzi tu hapa tu aanze kutrainia hapa. Anza pale nyumbani, mwanzo jinsi anakarakara vitunguu, mwanzo jinsi anakara nyanya, mwanzo jinsi yeye anapanga pale sokoni. Pia mwanzo pia vile anadondoa nini? Maragwe. Kuna zile maragwe zingine zina kupe ama zina madudu pale. Na at least akifika hapa hivi pia inakuwa rahisi. Si anaambiwa kila kitu. Unye pale kuna pale mama nyumbani kuna wazazi hata kuambia mtoto wake andika jina lako haezi. Anataka tu mtoto aandike jina la shule. Na hapana. Hanza mtoto pale nyumbani pole pole, akwa kidogo chakula baby class, kidogo chakula za nini hizo ma CBC, until akue that person that you are wishing to become. Kila mzazi utake mtoto wake nini mazuri na mema, si ndivyo? Tukimalizia msema mwisho, mimi ningependa kusema keep on touch, tomorrow is the third day. We'll be here. And also all gossips, everything that's going online, tutapata kwa HK TV Kibera Tanzania, upenda Mursil Media. Thanks, that's all my time with Miriam, Mariam and who? And Mursil mwenyewe. Thanks so much. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I wish you the best when you join us here. Bye. Thanks. Thank you. Yeah.